Bwana atatuinua, Bwana atatufariji. Neema yake iko juu yetu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hebu tukapate kuomba ili tukasikie neno. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa falme, na kushukuru asubuhi njema ya siku ya leo na mchana wa leo, Mungu wa Israeli. Wewe ni Mungu ambaye haujawahi shindwa. Wewe ni Mungu ambaye ni jemedari. Unastahili sifa, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa kwa wakati huu na dakika hii, Jehova. Hakuna anayofanana na wewe Bwana. Hakuna aliyokibirio kama wewe Jehova. Jina lako ninalitukuza, jina lako ninaliinua. Takatifu wa takatifu, na ukakubali kushuka na kuandamana na sisi katika ibada yetu ya leo. Bwana, kubali neema yako ikaonekana tunapoenda kusikia neno lako siku ya leo Jehova. Bwana, tuandamana nasi, pelekana na sisi Jehova. Kubali tusikie kile unaosema Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tuomba tukiamini. Tuseme amina. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Haleluya. Amen. Bwana akawabariki na akawatende mema. Nataka tukasikie neno la Bwana siku ya leo. Wewe ambaye unaonitazama katika Facebook na hata unifuata katika YouTube, Bwana akubariki na akutendee mema, kwa maana Bwana ni mwenye nguvu na mwenye uwezo. Jina lake lipewe sifa. Leo nataka tukaongee, kwa maana ni vyema kujua nyakati tuliyoko. Bwana apewe sifa. Nataka kuongea about nyakati tuliyoko ambaye COVID-19 inaongea. Bwana apewe sifa. Ni kweli kunatabiriwa mambo mengi na watu wengi. Jina lake lipewe sifa. Ni kweli tumenenewa. Jina lake lipewe sifa. Mambo ambaye ikina ni ya kutia mioyo yetu nguvu. Bwana apewe sifa. Ya kutia mioyo yetu nguvu kama tunaweza endelea, tunaweza simama. Bwana apewe sifa. Lakini ni vyema kuulizana, nyakati hii tunaotiwa mioyo yetu nguvu, Bwana anataka nini? Bwana apewe sifa. Bwana anataka nini? Bwana anatuonaje? Bwana apewe sifa. Bwana anatusikia aje? Jina lake litukuzwe. Haleluya. Maandiko matakatifu ya Bwana iliyo kwenye kitabu cha Zakaria. Bwana apewe sifa. Zakaria chapter 1. Bwana apewe sifa. Naamini ya kwamba ina ujumbe wako na ina ujumbe wangu. Bwana apewe sifa. Kwa maana kila ambaye kinaofanya mara nyingi tukaumie ni kwa maana tumekosa kuelewa vile Baba anaosema. Jina lake lipewe sifa. Dakika ya leo na nyakati hizi tuko, usemi wa Bwana unaosema kwamba tunatakiwa kurejea kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana anaitana turejee kwake. Bwana apewe sifa. Bwana anaitana tumrejee, kwa maana tumemkasirisha, kwa maana tumefanya maovu, na ile maovu tumeyofanya inasababisha Mwenyezi Mungu akae mbali na sisi. Bwana apewe sifa. Ndipo katika kitabu ya Zakaria, Zakaria chapter 1 from verse 3 inasemaje? Zakaria chapter 1 from verse 3. Uwatangazie wao mabaki wa taifa langu, ukawaambie Bwana wa majeshi asema hivi, mnirudie mimi, asema Bwana. Bwana apewe sifa. Amen. Thus say the Lord. Umesema mstari wa ngapi? Therefore say to them. Bwana apewe sifa. Umeanzia hapo? Tatu. Watangazie wao mabaki wa taifa langu, ukawaambie Bwana wa majeshi asema hivi. Yes, hapo. Therefore say to them, thus says the Lord of the host, return to me, say the Lord of the host. Bwana apewe sifa. Hallelujah. And I will turn to you, say the Lord of the host. Jina lake lipewe sifa. Watangazie hawa Bwana niita mimi Mungu wao. Bwana apewe sifa. Hawa wanaosema mimi ni Mungu wao, wanirejee nami nitawarejea. Bwana apewe sifa. Watangazie hao mataifa wanasema ya kwamba wananiamini ama wananitabua. Bwana apewe sifa. Wanirejee nami nitawarejea. Bwana tukuzwe. Kusema ya kwamba hao watu wanajulikana Mungu.
apewe sifa. Haleluya. Wao wanajua Mungu na Mungu anawajua. Na ndipo Mungu anawaambia, nyinyi mnaosema mimi ndiyo Mungu wenu, Bwana apewe sifa. Basi nirudieni na mimi nitawarudia. Jina la Bwana litukuzwe. Hapa kusema jambo la kwanza, Mungu amewaacha. Mungu hako pamoja na wao. Bwana apewe sifa. Mungu hatembei na wao, amewaacha tayari. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini kuna sauti inayosema nirudieni nami nitawarudia. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Hawa watu wanaambia warudie Mungu, ni kusema kwamba kuna kilio. Bwana apewe sifa. Kuna kilio kinasikika. Bwana apewe sifa. Kuna watu wanalia, na ndipo Baba anasema nirudieni. Bwana apewe sifa. Nami nitawarudia. Kwa hivyo kuna moto inamwagika juu ya watu wao. Kuna machungu wanaopitia, na hiyo kilio inafika kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu anawaambia, basi ndipo nikuje kwenu, nirudieni. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kilio chao kinasikika mbinguni. Wakilia akisema tunahitaji kuokolewa. Tunahitaji kuonekaniwa na Bwana. Tunahitaji huruma. Bwana apewe sifa. Tunahitaji utuokoe. Halo. Bwana apewe sifa. Hiyo kilio kinasikika mbinguni. Kwa maana ndipo Mungu anasema nirudieni. Hii ni kujibiwa, anajibiwa. Bwana apewe sifa. Ni kujibiwa, anajibiwa na Mungu. Kwa maana wanalia. Baba anasema basi nirudieni na nitawarudia. Kwa maana kile kinaofanya mlie ni kwa maana niwaachilia. Na mnateseka. Mna magonjwa inawafuata. Bwana apewe sifa. Kuna maafa imeonekana juu yenu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo Baba anawajibu. Badala ya kuambia basi nimesikia kilio chenu nitawaponya. Bwana apewe sifa. Basi nimesikia mateso ambayo mnateseka, nitawabadilishia hali yenu. Anawaambia watu wake nirudieni. Bwana apewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Ni pale ambaye unakuta mtu ambaye anateseka, anaomba msaada. Anaambia kabla nikupatia msaada unaotaka, fanya hiki. Bwana apewe sifa. Hii ndio unatakiwa kufanya. Kwa maana shida ambayo uko naye ni hii. But inaonekana kwa jambo hii. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mwimbaji wa wimbo aliimba wimbo akasema ya Kikuyu, tukunywe dawa hata kama ni kali. Nani anaijua? Ongeza sauti kidogo. Tiga iko makanya matitoraga ayufokirereirie Ngai yake motanera adugo mokai munyeda wona ire nduru mwetekie Jehova nĩwe ũĩ ngoro cianyu. Tiga iko magerio matitũraga ayufokirereirie Ngai yake motanera. Bwana apewe sifa. Amen. Huyu mwimbaji anaimba wimbo akisema kwamba kubalini. Bwana apewe sifa. Amen. Kufanya kile ambacho unatakiwa kufanya. Hata kama unaona hakufai. Hata kama unaona hakistakiwi. Sitakiwi hii. Bwana apewe sifa. Amen. Haleluya. Amen. Sasa tumeletewa ghadhabu ya COVID-19. Bwana apewe sifa. Ni kali na inafinyilia mwananchi. Inafinyilia viongozi. Inafinyilia kila mmoja. Lakini jambo la kufanya tutoke katika ile shida ni kukubali. Bwana apewe sifa. Dhambi ndio imetupeleka pale. Bwana apewe sifa. Amen. Maovu tunaofanya ndio yanayosababisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Hii shida yote ionekane. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Hii shida ya kufungwa kwa makanisa Nairobi na zile kaunti zingine tumefufuliwa. Bwana apewe sifa. Amen. Hii shida ya kila wakati tunasikia huyo amekufa, huyo mwingine amekufa. Bwana apewe sifa. Amen. Imesababishwa na dhambi zilizotendeka. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Niliambia watu katika nchi yetu ya Kenya, kwa maana tutaongea juu ya nchi yetu sisi tulio hapa. Bwana apewe sifa Kenya. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Ni mambo gani tunayotakiwa kuondokea? Bwana apewe sifa. Ni mambo gani yanayotendwa maovu katika nchi yetu ya Kenya? Bwana apewe sifa. Amen. Nchi yetu ya Kenya kuna watu wanahurumia wale wengine, ama hatuhurumiani.
Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Si Mungu ameghadhabika. Kwa hivyo tunahitajika tuwe watu wanahurumiana. Ndio usifanye mwenzako mabaya. Bwana apewe sifa. Usiue mwenzako. Bwana apewe sifa. Usikubali kufinyilia mwenzako. Jina la Bwana litukuzwe. Ujiangalie vile wewe unataka kufanyiwa, ufanyie mwenzako. Bwana apewe sifa. Tukiingia katika nchi yetu ya Kenya iliyo na makabila ile yote iko, Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni mambo mazuri inatendeka ama ni maovu? Bwana apewe sifa. Haleluya. Tukisikia kwamba katika taifa letu tunasikia ukabila umejaa, ni kweli umejaa. Badala ya kupungua ndio unajaa. Bwana apewe sifa. Ndiposa kumeanzia kuonekana vikundi za wazee. Wanasema sisi ndio tunaongea badala ya Wakikuyu. Sisi ndio wazee wa Kalenjin. Sisi ndio wazee wa Wakamba. Sisi ndio wazee wa Kale wale wengine. Kusema ya kwamba watu wameanza kujitenga na ukabila wao. Na unaendelea kupata mizizi badala ya kupungua. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa maana ndiposa wameanzia kujiinua wasikike watu. Bwana apewe sifa. Badala watu wana Kenya, tufikirie Kenya, tumeanzia kujitenga na ukabila wetu na kuanzia kusema kwamba tunaenda kurejeza watu katika mila na desturi zetu. Bwana apewe sifa. Ndio ukabila ukapata ni mizizi. Haleluya. Ndio tukaanzia kupigana kwa yule mwingine asituongoze, huyo mwingine asifanye hiki kingine. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo kuna chuki inaonena katika ndani, Bwana apewe sifa, ya taifa letu. Bwana apewe sifa. Na ile chuki inaweza leta maafa kwa watu. Na inaleta magombano kwa watu. Bwana apewe sifa. Inapoleta ile magombano kwa watu, Mungu akiwa mbinguni ni hasira yake ataachilia ama ni baraka? Si ni hasira yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Angalia hatu wao ambao wanatupeleka katika kule. Wameanzia kuondokea madhabahu ya Kristo na kutengeneza madhabahu yao. Bwana apewe sifa. Ndiposa lazima achinje mbuzi wa mwoge damu ya mbuzi, wakiita baba zao waliokufa wabariki. Bwana apewe sifa. Hiyo ni madhabahu imeinuliwa. Na wakati Israeli walikubali Jezebeli kuwe katika nchi yao, haleluya, wakainua madhabahu ya miungu ingine ya kigeni, wakaachana na madhabahu ya Mungu wao. Bwana apewe sifa. Mungu ni kuangamisha, aliangamisha wao. Mungu ni kuwateza, aliwateza. Jina la Bwana lipewe sifa. Sio kuandamana, aliandamana nao. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Katika nchi yetu tumekuta watu ambao wanajiita wahubiri, wanajiita watumishi, wanajiita viongozi, waliofika level ya wanaume kwa wanaume kuona watu wa jinsia moja wanaoana. Bwana apewe sifa. Wakati tunaofanya ile matendo, Mungu kweli amefurahia. Hata kama taifa lenu Mungu anaipenda, hata kama Mungu anatambua taifa lenu, jina la Bwana lipewe sifa. Maovu inayotendeka ndani ya taifa letu inaleta maafa. Bwana apewe sifa. Inaleta kilio. Na ndiposa katika kitabu ya Zakaria 1 nasema kwamba nirudieni nami nitawarudia. Bwana apewe sifa. Tumemwacha Mungu na kuelekea kwa miungu ya kigeni. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Tukaelekea kwa miungu ambaye Baba Mungu hayana ushirika naye. Bwana anaona matendo ile, anaghadhabika akiwa mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Na ndiposa tunakuta ya kwamba Bwana anaghadhabika. Jina la Bwana lipewe sifa. Mstari huo mwingine unasemaje wa 4? Msiwe kama baba zenu walioambiwa na manabii wa zamani. Bwana wa majeshi asema hivi: acheni mwendo wenu mbaya na matendo yenu maovu. Lakini hawakutaka kusikia wala kunisikiliza, asema Bwana. Bwana asifiwe. Maandiko yasema hivi. Bwana tukuzwe. Do not be like your fathers, to whom the former prophet preached, saying, thus saith the Lord of the host, turn now from your evil ways and your evil deed. But they did not hear nor heard me, saying the Lord. Bwana apewe sifa. Msikiwe kama mababa yenu
habari tukuzwe. Waliendelea kutenda mambo Mungu anawaonya. Jina habari pewe sifa. Na wakati waliendelea kutenda mambo Mungu anawaonya, Baba Mungu aliendelea kughadhabika na wao. Sasa anasema nasi, msikuwe kama wao. Bwana pewe sifa. Msikuwe kama wao, watu ambao hawasikii. Jina habari pewe sifa. Mungu anaongea lakini watu hawasikii. Kenya haisikii. Bwana pewe sifa. Mungu anaongea lakini watu wamekataa kusikiliza. Wamekataa kusikia vile Mungu anasema. Wanataka kujiongoza. Bwana pewe sifa. Haleluya. Baba anasema msikuwe kama wao baba zenu. Waliletewa ujumbe lakini hawakukubali. Bwana pewe sifa. Kusikia ama kufuata. Jina bali tukuzwe. Wadugu na wadada wapendwa, siku ya leo, wewe Mkristo unasema unapenda Bwana, wewe unaonisikia siku ya leo, ni wakati wako wa kujiangalia. Ni mambo gani unaofanya ambaye haimpendezi Mwenyezi Mungu? Bwana pewe sifa. Hii inayosababisha Bwana aghadhabike na ulimwengu. Hii inayosababisha Bwana aghadhabike na watu wetu wa Kenya. Jina bali pewe sifa. Ni wakati wa sisi kama wahubiri, ni wakati wa sisi kuangalia ni wapi tumekasirisha Bwana, ni wapi ambaye tumeendeta kinyume na mapenzi ya Bwana, ya kwamba hatufanyi kile Bwana anataka. Mwenyezi Mungu, jina bali pewe sifa. Ni wakati wa serikali ya Kenya kuangalia ni wapi ambaye inaendeta na si ambaye haimpendezi Mwenyezi Mungu, ambaye Mungu akiwa mbinguni ameghadhabika na sisi kama viongozi. Haleluya. Jina bali pewe sifa. Kutoka kwa rais mpaka kwa chifu aliyo pale chini. Bwana pewe sifa. Kutoka kwa askofu mpaka kwa pastor aliyo pale chini. Jina bali pewe sifa. Ni wakati wetu wa kuangalia ni wapi tumekosea Bwana, ni njia gani tunaendelea nazo hazimpendezi Bwana. Jina bali pewe sifa. Kwa maana Bwana anaitana akisema nirudieni nami nitawarudia. Bwana pewe sifa. Wacheni kufunga masikio yenu ya kwamba hamsikii sauti ya Bwana akisema nirudieni nami nitawarudia. Bwana pewe sifa. Kusema ya kwamba Bwana amekuachilia. Halo. Jina bali pewe sifa. Mtu akusema Bwana hajakuachilia anaongea uongo. Bwana pewe sifa. Haleluya. Kwa maana mambo ambayo imeonekana imetangazwa kwenye Biblia, ili ambayo itakuwa ikionekana wakati Mungu ameachilia watu wake. Bwana pewe sifa. Akasema kwamba ataachilia nzige zimekuja Kenya. Bwana pewe sifa. Nitaachilia magonjwa ambayo haina madawa. Haleluya. Bwana pewe sifa. Hiyo mambo imeonekana. Jina bali tukuzwe. Kusema ya kwamba Mungu akiwa mbinguni amenadhabika, amekasirika. Jina bali tukuzwe. Ndipo ameachilia zile vitu ambaye alisema kwamba ataachilia. Haleluya. Jina bali tukuzwe. Magonjwa imekuja na inasikika. Bwana pewe sifa. Katika ulimwengu. Jina bali tukuzwe. Halo. Bwana asifiwe. Na ningetaka kutangazia watu niwaambia kwamba wakati wa kurejea kwa mwana wa Mungu uko karibu. Bwana pewe sifa. Kwa maana alisema wakati mtaona kile kilio na Yesu kimesimama mahali patakatifu, mjue wakati wa Mungu uko karibu. Bwana pewe sifa. Leo tumeona, Bwana pewe sifa, nyakati hizi tumeona wahubiri ambaye walio na kora wakiunganisha watu wa muhula mmoja. Bwana pewe sifa. Sio wamesimama mahali pale patakatifu. Jina bali pewe sifa. Na wanasema wao ni watumishi wa Mungu. Na akasema kwamba hasiulizwe swali. Lakini wameunganisha watu wa jinsia mmoja. Haleluya. Wamefanya kile kitu ambaye ni kitendo kiovu ambaye kama mnyama wa mwituni hawezi fanya. Jina bali pewe sifa. Hii imefanyika. Jina bali tukuzwe. Kusema wakati wa Kristo kurejea uko karibu. Wadugu na wadada wapendwa, hii maovu yote inayotendeka inatendeka wakati wa Kristo ukiwa karibu kurejea. Bwana pewe sifa. Na ni wakati wa wewe unaonisikia, ni wakati wako kutubu. Bwana pewe sifa. Ni wakati
Mstari wa 5. Ulifunga. Lakini maneno yangu na amri zangu nilizowaagiza hao manabii watumishi wangu, je, hawakupata baba zenu? Nao wakageuka na kusema, vile vile kama Bwana wa majeshi alivyoasimia kututenda sawasawa na njia zetu, nao na sawasawa na matendo yetu, ndivyo alivyotutenda. Jina bali pesipa. Amen. Vile Bwana alikuwa amekusudia kutenda, ndio alitenda. Kwa nini? Kwa maana wamekataa kusikia amri za Bwana. Bwana pesipa. Kile kinayazuilia matendo ya Baba anataka kututendea maovu kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana pesipa. Ni kutubu. Bwana pesipa. Lakini wakati tumekataa kutubu, jambo lile Baba anakusudia kutenda ili tujue tumetenda dhambi, atalitenda. Na kwanza limetendeka. Ni kwanza kuna COVID-19. Bwana pesipa. Ndio ajulize watu ako. Ndio ajulize watu yeye ni Mungu. Yeye hajabadilika. Yeye ako kwenye kiti. Bwana pesipa. Kwa maana wamekataa kusikia manabii. Wamekataa kusikia amri za Bwana. Bwana pesipa. Jambo Bwana anakusudia kutenda, analitenda. Bwana pesipa. Haleluya. Na hii halitasimamishwa na mambo mengine. Bwana pesipa. Itasimamishwa na mwanadamu kukubali dhambi zake na kuzitubu na kugeuka kurejea kwa Bwana. Bwana pesipa. Akigeuka arejee kwa Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Saa hiyo Bwana naye atarejea. Jina bali tukuzwe. Bwana naye atarejea. Atarejea kwa maana umerejea. Bwana pesipa. Ataonekana kwako kwa maana umekubali kurejea kwake. Bwana pesipa. Haleluya. Uponyaji wetu utaonekana wakati mwanadamu atakubali kurejea kwa Mungu. Bwana pesipa. Wakati waliteuliwa kutangaza habari njema watarejea kwa Mungu. Bwana pesipa. Wakati viongozi wa nchi watarejea kwa Mungu. Bwana pesipa. Mungu wakati huo ndio ataponya taifa. Ndio ataponya maisha yetu. Ndio ataponya makao zetu. Bwana pesipa. Haleluya. Maandiko inasema hivi vizuri. Your father are there, and the prophet is there live forever. Yet surely my word and my statute, which I commanded my servant the prophet, did they not overtake you, your fathers? So they returned and said, just as the Lord of the host determined to do to us, according to our ways and according to our deed, so he has dealt with us. Praise the living God. Amen. Hallelujah. Amen. Jina bali pesifa. Anatuhukumu kulingana na vile tunatembea. Anatuhukumia kulingana na vile tuendapo. Bwana pesifa. Anatuhukumu kulingana na vile tuongeapo. Jina bali pesifa. Hukumu ambayo imeachiliwa inalingana na dhambi zetu. Inalingana na tabia zetu. Kwa maana tumeelezwa, tumetabiliwa, tumekataa kusikia. Jina bali pesifa. Basi Bwana ameachilia ghadhabu yake. Bwana ameachilia hasira zake. Jina bali pesifa. Watu wa Kristo, watu ambao mnaonisikia siku ya leo, wapendwa ambao mnaonisikia, ni wakati wa kutubu. Ni
kunyenyekea kwa Bwana. Ni wakati wa kutubu dhambi zetu. Bwana apewe sifa. Ili Bwana apone taifa letu. Jina lake lipewe sifa. Ili Bwana arejezee taifa letu amani. Arejezee taifa letu furaha. Bwana apewe sifa. Arejezee taifa letu unawili wake. Bwana apewe sifa. Aturejeze katika baraka zetu. Bwana apewe sifa. Leo tumefukuzwa katika baraka zetu na hii ugonjwa. Bwana apewe sifa. Kwa maana tunafunga biashara zetu. Halo. Jina lake lipewe sifa. Kwa hiyo unakuta ya kwamba ugonjwa umetufukuza. Hasira za Bwana. Haleluya. Wadugu na wadada wapendwa, Wakenya wenzangu, ni wakati wa kutubu. Ni wakati wa kutubu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni kweli shindano itaokuja na tunaendelea kudugo, na ni vizuri kudugo. Ni vizuri kuweka sheria zote za COVID-19 kama vile zimewekwa. Bwana apewe sifa. Na ujue ukweli ugonjwa huko. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini ugonjwa umekuja kwa ajili ya sisi wenyewe. Bwana apewe sifa. Sisi ndio tumesababisha. Bwana Mungu akiwa mbinguni akakasirika, akaachilia ule ugonjwa. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo ni wakati wetu kutubu. Bwana akisikia kilio chetu cha toba, akiona tumegeuka na kumrudia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana atuhurumie. Jina lake lipewe sifa. Bwana atuhurumie. Atuhurumie. Atuokoe. Jina lake lipewe sifa. Haleluya. Hiyo ndio itafanya tukae na amani katika maisha tutaishi hapo kesho. Bwana apewe sifa. Katika maisha ya kesho yetu iko katika hali ya kurejea Bwana. Iko katika hali ya kurejea Bwana. Ikiwa tunataka kuona hiyo neema, jina lake lipewe sifa, hizo huruma za Bwana, tunafika mahali ya kuuliza, kwani huruma za Bwana zimeenda wapi? Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwani huruma za Bwana zimeenda wapi? Ya kwamba kumefika pale tumefika, kwani ameenda wapi? Lakini ni ukweli ni ya kwamba jina lake lipewe sifa. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, Gaidage mamodo asoke kiadia amoti ya amosile akaurugera bro kiadia. Hebu ibeni kidogo. Edani tiredi mo lolo ina. Edani tiredi mo gero Yesu nyaoka tuke mugadi wako. Ajiti waneke ana ke ana keina ino. Kiriwa kesera atia na tureta demwe ya. Ya do yedi mo narori na igoro. Kirwa ra na di demwe ya. Oye modi ikuna dikiore modaru. Okeke watakatia. Doya. Bwana apewe sifa. Jina lake lipewe sifa. Amen. Hata ikene marugaga kaida kibamodo na moyandele wake na soke amukieriko oinane mahendie yothe ni makaya na kemodo mobiku sile agatura moyo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Watu wengi wanasema ya kwamba Mungu hawezi kumuumba mtu alafu amtupe jehanamu. Bwana apewe sifa. Lakini uongo, mwenye dhambi wote atachomeka. Bwana apewe sifa. Mwenye dhambi wote anahukumiwa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo wewe usijirike ukisema ya kwamba hauwezi choma. Bwana apewe sifa, kwa maana ulikuwa na Mungu. Bwana apewe sifa. Yes, alituumba. Alafu akatupatia nafasi ya kila mtu kujiamulia ni njia gani ataupitia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na Baba anapoangalia taifa letu la Kenya, watu wengi wamejiamulia kupitia ile njia Baba anaghadhabika naye. Bwana apewe sifa. Na hiyo inasababisha Baba Mungu akiwa mbinguni aghadhabike na aachilie hasira zake. Jina lake lipewe sifa. Ameanzia kuonyeshana matendo yake ya kwamba ameghadhabika. Hapa Kiambu, ile miti ambaye baba zetu wanaamini ndio walikuwa wakitolea madhabahu na kafara zao. Bwana apewe sifa.
Mti mmoja uling'oka na mizizi yake. Bwana apewe sifa. Mm. Na wakati uling'oka uliruka juu ukaanguka chini ukakatika. Na majani yake ikakauka. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa maana baba zetu wamerudi kwa hiyo miti kusema ndio madhabahu zao na wachinjie pale na wamwage damu. Bwana apewe sifa. Baba akitaka kuwaonyesha kwamba nimeing'oa madhabahu yenu na hii madhabahu haikuwa tena. Bwana apewe sifa. Wao hawakuangalia na wakajua, wakisema mtu ilikuwa mzee. Bwana apewe sifa. Swali ni hili. Iling'oka ikaruka juu ikafujika. Ikakauka majani yake kwa nyakati hiyo. Si Mungu anasema nimeghadhabika na kuna ufalme ninaenda kumaliza. Haleluya. Amen. Kuna watu ninaenda kumaliza. Jina Bwana tukuzwe. Amen. Kwa maana wameacha Mungu. Jina Bwana lipewe sifa. Na angalia Biblia nikasema vizuri, wakati sanduku la agano liliwekwa pamoja na nini? Na dago. Bwana apewe sifa. Amen. Dago haiweza kukaa kama imesimama. Ilianguka na kuvunjika. Kenya Kristo aliinuliwa. Madhabahu ya Kristo ilipandwa Kenya. Lakini wazee wa Kikuyu wanataka kurejeza ile miungu alikuwa akitumikia zamani, kuichinjia na kuimwagia damu na kuanzia kuamuza maroho ya watu waliokufa zamani, ya kwamba wanawatolea sacrifices. Bwana apewe sifa. Amen. Bwana anataka kuonyesha ya kwamba hizo hazina nguvu. Anazifuja, anaziangamisha, lakini wao bado wananyamaza. Wanataka kudanganya wanaraia wakiwaambia mtu ulikuwa mzee na kipoza uling'oka. Jina Bwana lipewe sifa. Shetani ashindwe. Kenya turejee kwa Mungu. Kenya turejee kwa Mungu. Kenya turejee kwa Mungu. Ili Mungu aponye taifa letu. Ili Mungu aponye biashara zetu. Ili atuondolee hii janga ya COVID-19. Bwana apewe sifa. Amen. Ili atuondolee magonjwa inayotumaliza. Turejee kwa Mungu wa ndugu na wadada. Amen. Tuache kudanganyika. Jina Bwana lipewe sifa. Bwana hadanganyiki. Bwana anaisha kuwa mtakatifu na ataendelea kuwa mtakatifu. Jina Bwana liinuliwe. Ndugu na wadada wapendwa, wewe unaonisikia leo, ni nyakati yako ujiamulie Kristo na ukate kauli ya kumfuata Kristo. Haleluya. Na kufanya mapenzi yake na ile Bwana atuponye. Jina Bwana lipewe sifa. Amen. Haleluya. Jina Bwana liinuliwe. Bwana Mungu akawatende mema. Bwana Mungu akawainue. Bwana Mungu akawafungulie milango yenu. Na neema ya Bwana ikawe juu yako wewe umenisikiza. Na wewe utaenda kuchukua hatua ya kusimama na kutubu dhambi zako. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Ningetaka tusimame tuombe pamoja nanyi nyinyi wote mnaonisikia. Tuombe liombe la toba na inaamini Bwana atatenda mema. Hallelujah. Hebu tukapate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mfalme wa falme. Jehova ninakutukuza, Jehova ninakuinua. Jehova ninasema wastahili kuinuliwa na kuabudiwa. Ni sisi Jehova Mungu tumetenda maovu. Ni sisi Jehova Mungu tumekughadhabisha. Ni sisi Jehova Mungu tumeenda kinyume na mapenzi yako. Ni sisi tumeinua madhabahu ambayo hazikupendezi. Jehova, ni sisi tumetenda maovu kama wana Kenya. Ni sisi tumetenda maovu tukiwa wananchi wa taifa hili. Tukiwa makuhani, tukiwa viongozi wa makanisa, tukiwa viongozi wa nchi yetu ya Kenya. Jehova, tunaomba msamaha. Yesu Kristo, tunaomba msamaha. Bwana, utusamehe makosa ambayo tulikosea, Mungu wa Israeli. Tunaomba Jehova utuhurumie. Iko maana Mungu una nguvu na uwezo. Takatifu wa takatifu, mfalme wa falme. Kubali kutusamehe siku ya leo. Kubali kututakaza kwa maana wewe ni mwenye nguvu. Tunaomba Bwana utuhurumie. Makosa yetu inatufikisha pale tulioko. Dhambi zile tuliyofanya zimefanya tukaugue na tukaumie katika maisha. Dhambi tumeyafanya, Mungu wa
kurejea katika taifa letu. Toba ufalme wako uje. Toba ufalme wako uje. Toba Baba ufalme wako uje. Utawale katika taifa letu la Kenya. Utawale katika madhabahu ya Kenya. Urejee katika madhabahu ya Kenya. Asiye kuonekana Mungu wa Israeli. Asiye kutenda makuu na maajabu. Roho wote umeinuka. Jehova Jire umeufanya ututege. Yesu tumetubu maovu na mateko. Hainaamini Baba ukituhurumia. COVID-19 haitakuwa na uwezo. Magonjwa haitatumaliza tena. Maovu haitasikika tena. Baba tunaomba siku ya leo. Tuhurumia wewe uishio milele. Tutakaze Mungu wa Israeli. Jehova rejea katika taifa. Rejea kwenye madhabahu yako. Tenda mema na makuu Kristo. Uonekane wewe uishio milele. Jina lako litukuke na liinuliwe. Mfalme wa wafalme tunakuinua. Mfalme wa wafalme tunakuabudu. Asubuhi ya leo twasema wastahili. Asubuhi ya leo twasema wewe ni omega na omega. Hakuna mwingine kama wewe. Bwana, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako katika taifa la Kenya. Tuondolee Jehova Mungu. Tuondolee hii janga. Tuondolee hii magonjwa. Bwana, ponya taifa hili. Ponya taifa hili Jehova. Kwa maana wewe ni Mungu. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu. Unaostahili kuinuliwa. Wewe ni Jehova. Unastahili kuabudiwa. Siku ya leo Jehova, twaikabidhi kwako. Tawala na uonekane kwa maana wewe ni Mungu. Jehova wa Kristo wakati huu katika kaunti ya Nairobi. Nakuru Jehova Mungu Kiambu. Bwana Machakos na Narok my Father. Wanafungiwa ije Jehova ya makanisa. Bwana toba neema yako ikawafikie. Kumbuka wa Kristo wote Mungu wa Israeli. Kumbuka wadugu na wadada walio pale nyuma zao. Jehova neema yako na ikawa juu yao. Bwana ukawabariki, Bwana ukawainue. Jehova ukawavunike na damu yako Kristo mwana wa Mungu. Yoyote nao tusikilize siku ya leo. Awe ni nchi ya Kenya, awe ni nchi za bahari. Jehova naomba neema yako na iwe juu yao. Jehova Jire ukaweze kuwabariki. Jehova Jire ukaweze kuwainua. Neema yako na ikawafuate. Ukawavunike na utukufu wako. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu tuomba tukiamini. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana ni mwema. Nasema Bwana akawabariki sana. Na Bwana akaendelea kutenda mema na makuu kwenu. Wewe unaosikia ujumbe wa siku ya leo. Ukiwa pale huko, anzia kutubu. Anzia kutolea Bwana ibada ya toba. Bwana apewe. Bwana ili akarejee katika maisha yetu na kapone taifa letu. Ni kwa maana Bwana ni mwaminifu. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana asifiwe. Na wabariki kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wewe ambao unaonifuata, mimi ni Askofu James Mashani la kanisa la Holy Nation Prophet and Apostle Ministry hapa Kasarani Mwiki, area ya Maji Mazuri. Bwana Mungu akubariki sana. Bwana Mungu akutendee mema. Na Bwana Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe. Jina la Bwana liinuliwe. Wewe ambao unaweza tamani kusimama na kazi ya Bwana katika sadaka yako ama fungu lako, Bwana akubariki sana unapojitolea kwa nambari hii ya simu, na Bwana akawatende mema. Nambari yako ya simu ni 0720 68 9702. Namba hiyo tunaweza omba na wewe. Namba hiyo unaweza tuma fungu lako la kusimama nasi, na Bwana akubariki na kuinue. Bwana akutendee mema. Bwana akuinue na akufariji. Tunapoenda kuombea sadaka zetu, tuma sadaka lako na utabarikiwa. Hebu tutoe sadaka zetu. Oh, Father Lord. Tutoe sadaka zetu tusiombee.
na Bwana awabariki. Toe sadaka zetu kwa Bwana na Bwana awabariki. Baba yetu na Mungu wetu, ninaombea matoleo ya siku ya leo. Jehova Mungu, kabariki mikono yote yaenda kunyoka na kutoa. Bwana, ukatende mema na makuu. Takaza mikono yao. Takaza matoleo yao. Ikubarike na wewe Bwana. Na inapokubarika hawa nao tumeandamana nao. Baba, wabariki na ukawatende mema. Wanapotoa sadaka zao na nguvu zao, Jehova, katika siku ya leo, baraka na iwe juu yao.